Clasic FM. We are Clasic. Hebu tuambie kaka, unaitwa nani, unatokea wapi na unafanya kazi za muziki wa aina gani? Mimi kwa majina naitwa Mr. Mgewa, ila majina ya kitambulisho naitwa Doto Elias Mgewa. Doto Elias Mgewa. Yes bwana. Kaka Mgewa bwana, wewe ni musician. Nafikiri unamwendea bwana kama sikosei. Mimi nilikuwa msanii, lakini sasa hivi na kazi nyingi ambazo zinahusiana na sanaa. Ndio maana kwamba nilifungua kampuni ambayo inahusiana na masuala ya wasanii, hiyo kwa maana kusimamia management. Okay. Kuna mambo ya movie, kuna mambo ya audio recording, video production. Yaani kwa ujumla wa kampuni yangu inatoa huduma mbalimbali zote zinazohusiana na sanaa. Wewe ni producer? Ndio. Sivyo? Kwa sababu kwa tafasiri ya kibongo bongo mimi bado na kwa sio producer, producer yupo isipokuwa mimi ni CEO wa ile kampuni. Wa ile kampuni ni mtendaji wa kampuni. Ndio. Hebu naongera sana. Asante sana. Kampuni yenu inaitwaje? Inaitwa IFUATAYO Company Limited. IFUATAYO Company Limited. Yes. Jina kubwa ni sifa kwa ndio kodi hapa imesajiliwa kweli? Imesajiliwa vizuri kwa uhakika tena. Hebu unapomwona una huko ile analisema. Eh, anaonekana anayo. Ndika suti sio mchezo ya kuna sutapa hapa mkula kiwani kili kiwani mwesi kiwezi bei yake ya kwa kwa sasa mna kazi gani ambayo iko katika mwanalizi ama imekamilika kwa sasa hivi tuna project mbalimbali za movie zinazoendelea kwa mbogo na mziki ya kuku ni movie sasa hivi kuna project inaitwa Kucha Mfalme, kuna project inaitwa Chozi la Taifa na kuna project inaitwa Kukulacho, na project ambazo zote tunatarajia kuanza shooting yake mwezi wa 9, japo kitu cha mfalme tayari kishaanza project. Na kitu cha mfalme na Chozi la Taifa na tuna Kikulacho. Kikulacho bwana, haya weka akiba wiki ijayo. Ndio. Ujipange na maswali yangu. Asante sana. Maana hayo maeneo uliyogusa yote. Ndiyo. Mimi nafanya na vizuri kwa kina. Ya ofisi inapatikana wapi? Ofisi yetu inapatikana Bunju, Dar es Salaam pale Usalama. Ah, Bunju Usalama pale. Ndio. Na mna studio kurekodi audio? Ndiyo. Kwa hiyo wasanii wetu wa injili, wasanii wa injili, muziki wa aina zote, na vyombo vyote vya live, vyombo vya kawaida, ni tunafanya muziki kwa ubora wote wanaohitaji. Kwenye mtembei na kodi za kompyuta. Yani sisi kila chombo kinapigwa chenye. Yani ukija na wasanii wako wapiga vyombo zinagongwa pale. Nagongwa pale pale. Sio kama kawaida kwenye kompyuta sijini. Kama ni kitende kwa tukupo ishikio mnyo upige, kama uwezi pia taramu wapo wanaopige. Oo, unasema tu bwana natembea umu basi. Eee, ndiyo. Bwana ongera sana basi. Mkurugenzi anaitwa nani? Mkurugenzi ndo mimi mwenyewe, ndo mmiliki wa kampuni, na ndo mkurugenzi mwenyewe ni Mr. Mgewa. Mr. Mgewa. Ndiyo. Bwana anaitwa Mr. Mgewa, bwana ni mkurugenzi wa kampuni IFUATAYO Company Limited. Ndiyo. Bwana sisi kwa leo na wewe tuna kazi yake. Lakini wiki ijayo. Studio, shukrani sana kuhana mwanadi Musa Richard Mwacha. China usimamiza matangazo haya Eliseria Paranjo bwana. Jina langu ni Paulson Makuru, kipenda profesa. Victoria Ndeme. Bila kusahau na Victoria Ndeme bwana. Tukutane pale saa 7 kamili za mchana katika sekeseke, lakini bila kusahau endelea kusikiliza vipindi.